na nyingine zimekuwa na madhara hasa kwa watoto na wanawake wajawazito. Taasisi ya viuatilifu nchini TIPRI imetoa onyo kali kwa waagizaji wa dawa hizo. Mwandishi wetu Halfan Likundi ana taarifa zaidi kutoka Arusha. Akizungumza baada ya kufanya ukaguzi katika maduka yanayouza dawa hizo, mkaguzi wa viuatilifu nchini Dr. Bakari Kaoneka amesema taasisi hiyo itawafungia na kufuta leseni zote za wauzaji na watengenezaji wa dawa hizo zinazolalamikiwa hapo nchini. Kiuatilifu hiki ambacho ni cha kuulia mbu kinachoitwa HIT hakijasajiliwa hapa nchini. Na katika ukaguzi wetu tumegundua kwamba maduka mengi yanauza kiuatilifu hiki. Kwa upande wao, wafanya biashara waliokutwa na bidhaa hizo feki wamesema kuwa wao sio watengenezaji wa bidhaa hizo bali ununua kutoka kwa makampuni na kwamba hawana utaalamu wa kutambua tofauti zake. Umetoa kwa makampuni yenyewe. Sio kusema kwamba tunanunua za njiani, no. Tunanunua kwenye kampuni. Sasa sisi hatuko aware kwamba hawaja register nini. Awali watumiaji wa dawa hizo walilalamika kuwa baadhi ya dawa zinazotumika kuua mbu hazina uwezo na zimesababisha madhara makubwa kwa wanawake na watoto ambayo inaleta mashaka kwa maisha yao. Nikiripoti kutoka mkoani Arusha, mimi ni Halfan Lihundi, ITV.